Karibu mtazamaji kwenye taarifa kamili. Tufanye mtagusano kwenye mitandao ya kijamii at Lofty Matambo, at KTN News, tumia alama ya reli ya leo mashinani. Hali ya usalama katika eneo la Kapedo inaonekana kuzorota asubuhi ya leo. Wabunge watatu wameshindwa kutoka katika eneo hilo kutokana na hali ya usalama kudorora. Hapo jana afisa wa GSU aliuawa na majangili kwa kupigwa risasi muda mfupi baada ya kuhutubia mkutano wa hadhara kuhusu usambazaji wa chakula. Mtazamaji, ni taarifa ambayo inaendelea kufumuka na tunaarifiwa kwamba wabunge hawa watatu, mmoja wa Turkana Mashariki Ali Lokiru ambaye tumezungumza naye awali asubuhi ya leo, James Lomenai ambaye ni wa Turkana Kusini, pamoja na John Lodepe wa Turkana ya Kati, ndio waliozuiliwa.